Ndugu yangu, inawezekana umepata matusi makubwa, kejeli nyingi, umesemwa sana. Yaani katika kile kitu ambacho unasemewa si kitu cha msingi katika maneno ambayo yanampasa mtu akuseme kupitia maneno hayo. Labda watu wamekuzushia sana, yaani kila ovu umezushiwa wewe. Lakini kila wanapoongea unajikuta wewe upate jibu la kuwajibu. Yaani mtu anakujia anakuambia fulani, wewe ni moja mbili tatu, wewe ni hivi na hivi. Lakini sasa wewe, yaani inawezekana katika fikra zako unajiuliza tu moyoni, yaani utoi sauti lakini unaongea tu moyoni, huyo mtu ana shida gani? Yaani kuna majibu yanakuja ya kumjibu, lakini unaona sasa namjibu wa nini huyu? Naachana naye tu. Sasa huyu leo tunaweza tukamjua kwamba huyu ni nani ambaye anakufuatafuta wewe na maneno ya ajabu ya ajabu, kukusemesha, kukutukana na kukuambia kila baya na kukusingizia kila baya. Yeye anajiona ni mkamilifu katika huu ulimwengu, hakuna mpungufu. Yani hakuna mtu ambaye anaonekana ana akili ndogo kama wewe ambaye anakuzungumzisha alafu uongee. Anakuja pia na vitisho mbalimbali, mimi nitakufanya kitu kadhaa, mimi nitakufanya kitu kadhaa. Lakini wewe unajikuta kwamba kuna kitu kinakujia wewe kwamba cha kusema, sasa huyu mimi niachane naye tu, naweza nikampiga. Kuna kauli moja si tulikuwa tunaitumia tukiwa wadogo, hususan kuna jamaa wangu mmoja, yeye ilikuwa kimchokoza na kuambia, au mama yako ameishiwa na hela ya kusaga nini? Yaani jinsi jamaa anavyozidi kumfuatilia, basi anamwambia, bwana usinichokoze, usinichokoze bwana, au mamako ana hela ya mashine ni nikupige na nikulipe. Kwa hiyo na wewe unajikuta kwamba huyu mtu upati jibu la kumjibu. Imam Shafi anatupatia jibu la huyu mtu kama huyu ambaye anakujia na maneno mabaya, anakuambia, anakuongelesha vitu vibaya, kauli chafu na kukufundisha vitendo vibaya. Anasema yukhatibini safihi bikulli qubhin, mpumbavu ananiongelesha mimi kwa kila jambo baya. Lakini wakati ananiongelesha mimi, Imam Shafi anasema faakrahu anakuna lahu mujiban, mimi nachukia sana kuwa nina jibu la kumjibu yule mpumbavu. Imam Shafi anasema, yani yeye anapokuja na maneno yake wewe ukachukia kumjibu, ukaona sasa huyu hivi kwa nini ni mjibu, itaonekana na mimi nina akili kama za kwake. Faakrahu an akuna lahu mujiba, mimi nachukia sana kuwa nina jibu la kumjibu huyu mpumbavu. Yazidu safaha, yeye anazidi kuwa mpumbavu kwa yale maneno anayoniletea, alafu wayazidu hilman, na mimi nazidi kuwa mpole zaidi. Pia anasema wajadtu sukuti mutajiran falazimtu, nimekuta kunyamaza kwangu kuna utajiri, nikalazimiana nako. Idha ma lam ajid ribhan falastu bi khasirin, nikiwa mimi sikupata faida na kule kunyamaza kwangu kutokana na ninachoongeleshwa, basi siwi ni mwenye kupata hasara. Mtume anasema asukutu salama, kunyamaza ni amani. Lau ungemjibu ungezusha jambo jingine, ingeonekana wewe umepigana na mjinga. Ni sawasawa ukawa unaoga baharini, mjinga au chizi akaja akachukua nguo zako ukamkimbiza ukiwa uchi, wewe ndio utaonekana chizi, yule ataonekana mzima, maana atapiga kelele unamkimbiza, baadaye unaonekana huna akili. Kwa hiyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kada alhalimu ayakuna nabia, mtu mpole amekurubia, amekaribia kuwa kama ni mtume kwa sababu ya kule kunyamaza kwake. Yazidu safahan wa azidu ilman, yeye anazidi kuwa mpumbavu na mimi nazidi kuwa mpole. Kaza kaudin zadahu alihraq tayyiman, ni kama vile kijiti ambacho kinapokusaidia wewe kukiunguza kitu kizuri. Udi ukiuchoma lazima ndani ya ule udi kuwa na kijiti. Kwa hiyo kile kijiti ambacho kinakusaidia wewe kukiunguza kitu kizuri ndio ule udi wenyewe unaonukia, ndio yule mtu ambaye anakuja na maneno mabaya unanyamaza. Kwa hiyo unakuwa udi, yeye anakuwa kijiti. Yeye anaungua, wewe una